oi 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 oi. Vanessa sio mtu wa Mungu. Eh? Na nini? Bwana Yesu asifiwe mtu wa Mungu. Hapo unajibuja hapo. Unajibu amina. Ah basi amina ndugu yangu. Eh mwanangu je kama siala mwanangu umekuwa Mkristo ujue sasa hivi. Sasa hivi mtu wa Mungu unahubiri neno la Mungu. Yeah. Eh. Sasa salama. Oya. Oya babu. Weka namba ya simu. Simu wewe. Mama wewe fala nini? Nikubana bazima na banga zimu ya una. Nilijua yeye. Shika, shika kama yako. Eh? Mama haya tu mpaka tu tunaanza kwenye nyumba. Eh wewe bwana, si unajua